ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، leo tunakamilisha yale mazungumzo ambayo tuliyafungua jana katika halqa ya 4 ambayo inaingia katika masala ya mwisho kati ya yale masaili ambayo yanatokamana na kauli yake Mola Subhanahu wa Ta'ala katika surah Qaf aya 16, wa laqad khalaqna. Na hii ni athari ya pili katika zile athari za kifiqhi zinazotokamana na tamko au sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuumba, au jina la Mola Azza wa Jalla mtukufu la kwamba yeye ni al-Khaliq, mwenye kuumba. Tumeona katika sifa ya kwanza au katika athari ya kwanza kwamba mwanadamu hafai kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hii athari ya pili, Muislamu au mwanadamu huyo haruhusiwi kukeuka sifa hiyo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ya kuumba, kwa sababu sifa hiyo ya uumbaji ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na mwanadamu haruhusiwi kwa namna yoyote kujifananisha na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuumba. Darsa ya leo kwa hakika haitakuwa ndefu sana, kutokana na maombi ya ndugu zetu kwamba kuna mashindano ya Qur'ani yanaendelea kule sehemu za Makadara hivi sasa, na kutokana na kwamba leo ni siku ya mwisho, wametuomba vile vile baadhi ya ndugu zetu walioko hapa, wale walio na uwezo kwenda kushiriki katika kuona hayo mashindano siku ya mwisho, basi wanaomba kufika. Kwa hivyo nataraji leo inshallah tamalize mapema, takriban kama saa 11 hivi takriban, ili tutoe nafasi la angalau jisaji moja watu kwenda vile vile kupata kushiriki katika mashindano hayo. Kwa hivyo tutaangalia vile ambavyo mazungumzo ya leo yatakavyotufikisha pale tutakapofika inshallah. Tukifanya mukhtasar au summary ya yale mazungumzo ya jana, ili tupate kuyaunganisha na mazungumzo ya leo. Jana kama mnakumbuka, tulizungumza kuhusu, tulifanya kwanza mukaddima ya mushabahatun li khalqillah, na tukaeleza kwamba hii dalili yake ni hadithi ya Abu Huraira iliyoko katika Bukhari na Muslim, kwamba Muislamu hafai kujifananisha na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuumba, kutokana na ushahidi wa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, ambayo ni hadithi kudusi. Ndani yake Mwenyezi Mungu anaharamisha Muislamu kufanya mambo ya taswir, na taswir ni mwanadamu kujifananisha na yeye vile vile, ati yuwatengeneza kitu kati ya yale mambo anayoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno haya yako wazi, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuharamisha. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatoa challenge, anasema falyakhluqu dharra au liyakhluqu habba au liyakhluqu sha'ira. Halafu tukaingia katika kuangalia hii taswir, ndani yake kuna masala mawili. Kuna aina za taswir ambayo ni anwa'u taswir, na kuna turuq at-taswir ambazo ni mbinu na namna za kufanya taswir. Tukaona kwamba anwa'u taswir ziko aina tatu: ma yasna'u al-insan wa taswiru ghayru dhawati al-arwah na taswiru dhawati al-arwah. Vile vile tukija katika turuq at-taswir, ziko aina mbili: kuna taswiru bil yad, kutumia mkono, ambayo ima inakuwa kwa rasm, mchoro, au kwa kuchonga. Na taswir aina ya pili bil ala, kwa kutumia hizi ala za kisasa au hizi teknolojia za kileo ambazo zinafanya taswir bila ya kutumia yale mambo ya zamani, kuchora kwa penseli au kuchonga. Halafu tukaja katika ahkamu taswir, na hii ni sehemu ya kwanza. Tumesema katika fiqh ya Kiislamu kuna kitu kinaitwa ahkamu taswir, na nyingine ni ahkamu iqtina'i suwar. Haya ni mambo mawili tofauti. Kwa hivyo hii sehemu ya kwanza tumezungumzia jana sehemu ya hukumu za kusawirisha, hukumu za kuchukua picha, iwe ni picha za kuchora au za kuchonga au picha za ala. Sehemu ya pili itakayokuja ambayo tutaizungumzia leo insha Allah Taala ni ahkamu iqtina'i aswar, hukumu za kukaa na picha. Kwa hivyo kuna hukumu za kupiga picha
ambao tumezungumzia jana. Leo mukhtasari wake tunafanya summary, tupate kuunganisha na haya mazungumzo ya leo. Tukasema ma yasna'uhu al-insan, ya hukumu ya sura anazochukua mwanadamu katika yale mambo ambayo mwanadamu anayatengeneza, kama vile majumba, mambo ambayo binadamu anatengeneza, magari na vitu vingine. Hukumu al-jawaz, hii inafaa, haina mushkil ndani yake bitifaq. Thaniyan tasawiru ghairi dhawati al-arwah min al-makhluqat, kuchukua picha ya vitu ambavyo ameumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini havina roho, kama vile majabali, miti, maji, bahari na mengineyo. Haya ni mambo ambayo makhluqati Allah lakini hazina roho ndani yake. Hukumu inda al-ulama jaizun kadhalika biittifaq biijma'i as-sahaba, hii hukumu yake vile vile haina mushkil kwamba inafaa. Mas'ala ya taswir dhawati ruwah, kusawirisha vile vilivyo na roho ndani yake. Tukatofautisha baina ya kusawirisha kwa kutumia mkono na kusawirisha kwa kutumia ala. Kutumia mkono hukumu yake biijma' ni muharram, wala haina kauli ya pili katika masala haya. Haya masala ni ijma' biittifaqi alulama wa biijma'i almuslimin, kwamba taswir dhawati alarwah bilyad, kufanya kuchukua sura au kuchukua picha ya kitu kilicho na roho kwa kutumia mkono, ima kwa kuchora au kwa kuchonga, awe ni mkubwa au ni mdogo, kwa lengo lolote, hadha muharram biijma' alulama. Tukaja katika masala ya pili, taswir dhawati arwah vile vile lakini kwa kutumia ala, ala kama kamera au kama hizi ala za kileo ambazo tunazijua digital na nyinginezo. Tukasema masala haya yana khilaf baina ulama, tukatoa nukulu za baadhi ya wanazuoni kuthubutisha kwamba masala haya ni masala ya khilaf, wala sio masala ya kuamua moja kwa moja. Unukulu wa kwanza ni unukulu maneno ya Sheikh Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa. Tukasoma vile vile unukulu mwingine wa Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Ghayatul Maram fi takhrij hadith al-halal wal haram. Kumaliza hapo, tukaangalia rai za wanazuoni. Tukaona rai ya kwanza ni rai ya tahrim masala haya picha za kamera na video na nyinginezo. Tukasema rai hii imesimamia na mtazamo wa kwanza, mtazamo wa kwamba picha za kamera na nyinginezo zinaingia katika lafzi moja ya taswira kilugha. Kwa hivyo wanazuoni hao walichukulia mtazamo wa kilugha, mtazamo wa matamshi, wanasema li umumi lafzi, lafzi inakusanya zote. Rai ya pili wanazuoni wanasema halal, kwa sababu hawa waliangalia maana, na maana yake ni kwamba yule anayechukua picha au zile picha hakuna ndani yake masala ya mudahat khalqillah, kwa sababu yule anayechora anachora na katika kuchora kwake anaingia katika fungu la wale wanaojifananisha na kuumba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yake kuna patikaniwa tashbih ni makhluqati Allah, na huyo anayefanya kazi hiyo ya kuchonga vitu vilivyo na roho, wanyama au wanadamu au kitu chochote, au anayechora wanyama au wanadamu, huwa anajifananisha na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuumba. Ndio maana akimaliza ile picha yake anaiangalia anasema, oh, hii imetoka kabisa kama vile maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anaweza kukuchora vile vile ulivyo, akakupaka rangi, akakutengeneza kama vile alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa watu wanashindana katika ubingwa, nani ambaye anamzidi mwenzake katika kushindana na sifa hiyo ya al-khalq. Ndio maana ikaharamishwa, kwa sababu ndani yake kuna sifa au kuna illa ya mudahatun li khalqillah. Wanasema illa hii ya mudahatu li khalqillah haipatikaniwi katika taswir bil ala. Ikatokea khilaf baina wanazuoni kutokana na mtazamo huo, wale ambao waliangalia maana na wale wengine wakaangalia lafaf. Kutokana na huu utata ulioko katika masala haya ya kifiqh, ni masala mazito. Kutokana na huu utata tukaupeleka utata huu na tukayapeleka masala haya katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukaona kwamba masala haya ambayo ndani yake kunatokea mvutano wa halali na haram, dalili ni moja, lakini kunatokea ndani yake mvutano, hao wanasema ni halal kwa dalili hiyo hiyo na hao wanasema ni haram kwa dalili hiyo hiyo. Masala haya yanaitwa tajadub al-adilla, dalili zinavutana.
Kwa hivyo inapotokea masala kama hayo, msimamo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfundisha Muislamu ni kwamba masala haya yanaingia katika masala inaitwa shubha mutashabihat. Haya ni masala ambayo inaitwa mushtabiha, masala inayofanana fanana. Na Mtume alayhi salatu wasallam amefundisha katika hadith, faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi. Huo ndio mwelekeo wa Muislam katika masail kama haya ambayo ndani yake inatokea tajadub al-adilla au mvutano wa dalili. Kwa hivyo unaangalia kwamba masala haya inakuwa ni masala mutashabiha, kwa hivyo Muislamu anatakiwa ajepushe nayo. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram. Ndio masala haya ukiangalia kwa ukiyafuatilia kwa makini, vile vile ukirudi katika zile kauli mbili za wanazuoni au rai mbili za wanazuoni, rai ya wanazuoni waliosema bitahrim na rai ya wanazuoni wanaosema bilhil, unakuja kuta kwamba wote wanaishia katika natija moja, na natija moja ni hii kwamba yuktasaru ala mawadhi'i dharurati wal haja wal masalih al mu'tabarati fi shar'. Hata wale wanazuoni waliosema kwamba yuhram at-taswir, taswir yote ni muharram, lakini wote wanawafikiana ya kwamba taswir ikiwa ni muharram yajuz fi halat ad-darura na hajat na masalih mu'tabara fi shar'. Vile vile wale wanazuoni waliosema bilhil, kama vile Sheikh al-Alama Uthaymeen rahimahullah ta'ala yaqul at-taswir halal, katika wale waliosema ni halal, katika wale waliosema ni haram Sheikh al-Muhaddith al-Albani rahimahullah ta'ala. Lakini natija yao yote ni moja, natija yenyewe ni kwamba yajuz at-taswir fi halat ad-darura faqat, inaruhusiwa wakati wa darura peke yake na wakati wa haja na wakati wa masalih al-mu'tabara. Kwa hivyo yule aliyesema ni halal kama Uthaymeen hakusema halal akanyamaza, akanyamaza kimya akaweka full stop halal mutlaqan, la, ma qala hakadha, anasema halal lakini yuktasaru fi halat kadha wa kadha wa kadha. Walladhina qalu bil hurma ay bit tahrim qalu yuharram lakini yubah fi halat kadha wa kadha wa kadha. Ndio maana tukatokea katika natija hii. Kwa hivyo haya ni masala ambayo ndani yake ina dharura, na dharura tumepiga mfano wake kama vile ID cards, national identity na passport na nyinginezo. Hizi ni hali za dharura, Muislamu hana budi nazo. Vile vile alhajat, vitu ambavyo Muislamu anahitajia katika maisha yake, huna budi navyo vile vile kuchukua au kupiga picha. Na tunaingia katika masalih mu'tabara, ukazitaja wanazuoni kama hizi halatu tib na halatu ulum aljografia na halat kama hizi mambo ya security, inaingia katika masalih mu'tabara. Na tukasoma unukulu wa baadhi ya wanazuoni kama unukulu huu wa Sheikh al-Albani katika kitabu cha Adab Zafaf kurasa 194, vile vile unukulu mwingine katika kitabu hicho hicho kurasa 196 inayoangazia kwamba inafaa taswir wakati huu ambao tumeutaja au katika hali hizi ambazo tumezitaja halat al-masalih al-mu'tabara fi shar'. Maneno haya ambayo yako wazi jana tuliyasoma kwa urefu. Halafu tukaendelea kusoma nukulu hizo za wanazuoni Sheikh Uthaymeen, Sheikh Al-Fauzan rahimahullah hafidhahullah ta'ala, kisha tukamalizikia na kwamba yote mengine yasiyokuwa hayo yaliyoruhusiwa, kama haingii katika dharura wala haingii katika hajiyat wala haingii katika masalih mu'tabara fi shar', anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, yabqa ma siwa dhalik 'ala al-asl, yote yasiyokuwa hayo yanabakia katika asl. Ma huwa al-asl? At-tahrim yote. Kwa hivyo yote yanayoingia haya katika masala haya ya selfie ambayo tumezungumzia jana, yalionea kwa Uislamu, ambayo inakusanya pamoja na taswir ndani yake kuna fitna, na inakusanya pamoja na taswir kuondoka kwa haya kwa Waislamu, watoto wa kiume na watoto wa kike. Leo imefika hadi wamekuwa hata haya hawana katika masala haya kutokana na mambo ya picha. Watoto wa kiume na watoto wa kike wakawa wana upload picha zao katika ma Instagram, katika Facebook na nyinginezo, halafu watu wote wanawaona bila ya haya wala bila ya kuogopa. Heshima imeondoka kati ya Waislamu leo, na vile vile ufisadi, kwa sababu zile picha zinasababisha hayajan ashahawat au itharatu ashahawat, shahwa zinatokota katika vijana wa Kiislamu, damu ni moto inakwenda mbio. Kwa hivyo akiangalia picha za mtoto wa kike, huyu amevaa hijab nusu, mwingine hana kabisa, huyu uso wake uko wazi, yule kifua chake kiko wazi, wanaonesha urembo wao katika haya mapicha na katika haya masimu na hii mitandao na hizi program na software zilizoko leo katika ulimwengu huu. Ikapatikaniwa fasadi, fasadun arif, fasadi kubwa kabisa katika ulimwengu huu.
mambo ambayo wengi wenu leo mnayajua, wala haina haja kuingia katika tafasili, kwa sababu ni mambo ambayo mnayajua na mmeyasikia na mnayashuhudia. Fasadi kubwa sana ambayo inapelekea mpaka watu kuachana katika majumba, inasababisha talaka nyingi zimetokana na mambo kama haya. Ukienda ukifuatilia kule katika koti ya Chief Kadhi, utakwenda kusikia kesi nyingi asili yake ni mambo haya, mambo ya picha na mambo haya ya fitna katika simu na mambo haya ya balaa na fasadi na kuondoka kwa haya katika mambo ya simu. Kesi nyingi sana za talaka hapa kwetu na sehemu zingine za ulimwengu huu, haina khair ndani yake, ni mambo ya balaa na mambo ya shari na misiba. Tukaona vile vile jana kwamba mambo haya hayakumalizika katika fasad na dhahabu alhaya na katika masaib, bali yakaingia mpaka katika ibadat, katika zile ibada ambazo waislamu wanazifanya leo. Ukiangalia katika ibada ya hajj wal umra, tumeona jana na tukaelezea kwa kirefu kidogo namna gani ambavyo ibada waislamu wanaiharibu ibada yao ya hajj na umra, kwa kugeuza ibada ya umra na ibada ya hajj ikawa ni ibada ya tourism, siyaha. Watu wanakwenda, wakiingia Makka mlangoni pale picha, wanakwenda mbele kidogo picha, akina maji ya zamzam picha, akirukuu picha, akimaliza tawafu ya kwanza ya pili picha. Namna hii imekuwa balaa kubwa kabisa kati ya waislamu katika ibada ya hajj na umra. Na jana tukatoa homa, kama mnakumbuka, kwamba waislamu waende wakaangalia, je, mambo haya yana manufaa kwa waislamu au ni mambo ambayo yanaleta ufisadi na kuharibu ibada hii ya Muislamu. Lakini pengine kwa sababu ya wakati tutaipeleka mbele hiyo homework, tuje tuchukue majibu yenu inshallah pengine siku ya Jumatano inshallah taala, Mungu akituweka hai. Tuingie leo katika masala ya pili, ahkamu iqtina'i suwar li dawati al-arwah, hukumu za kukaa na picha. Sasa hukumu za kupiga picha tumeziona, sasa tumebakia na hukumu za kukaa na picha. Picha ishapigwa, ile picha ulionayo hukumu yake ni nini kubakia nayo ile picha? Ni dawati al-arwah, tunazungumzia picha za wale viumbe vilivyo na roho, kwa sababu picha za viumbe visivyokuwa na roho kharij mahali al-khilaf, ziko nje ya mabhathi yetu. Hatuzungumzii zile aina mbili, ma yasna'u al-insan kharij wa dawati al-arwah, ghairi dawati al-arwah min al-makhluqat, vile vile kharij mahali al-bahth. Hapa tunazungumzia dawati al-arwah peke yake. Hizi picha ambazo Muislamu anabakia nazo baada ya kuwa zimepigwa zinakuwa aina mbili, ima iwe ni picha suwar mujassama, picha ambayo imetengenezwa kama tulivyoona katika ile sehemu ya kwanza, sura manhuta, sura imechongwa, imetengenezwa au imeundwa, inaitwa sura mujassama. Ma hukumu hadhihi sura? Muislamu kubakia nayo, yule aliyechonga mshajua hukumu yake, aliyechonga hukumu yake. Mtume anasema kullu musawirin finna, kila anayesawirisha makazi yake ni motoni. Tayeb, ma hukmu man yaqtani as-sura? Sasa yule aliyechukua, wewe umepita pale ukaona dukani sura ya farasi au mchongo wa farasi imechongwa, ukaenda ukainunua wewe kutengeneza, je, unaingia katika hukumu ya yule aliyechonga au la? Hii ndio, haya ndio masuala ya leo. Sasa wale ambao wanabakia au wanatumia au wanafaidika na zile picha. Kwa hivyo sura ya kwanza au aina ya kwanza ya sura ni sura mujassama, sura iliyochongwa au iliyotengenezwa, iliyoundwa. Hadhi sura yuhramu iqtina'uha, ni haram kwa Muislamu kukaa nayo picha kama hiyo au sura kama hiyo. Hal fi khilaf? La, bil ijma'. Masala haya ni kwa ijma' ya wanazuoni wote. Ijma' hii amenukulu mwanachuoni Ibn al-Arabi, imo katika kitabu kinaitwa Fathul Bari بشرح صحيح البخاري يا ابن حجر العسقلاني جزو يا 10 كراسه 388 اجماع يا ونزوني اكون خلاف ndani yake. Kwa hivyo yule aliye na sanamu ambaye sanamu huyo amemweka kwake kazini, waislamu wananua masanamu hao wanaweka kazini, sura ya mnyama, sura ya farasi, sura ya kadha, anaweka kazini kwake, ma hukmu dhalik? Muharramun bil ijma', hakuna khilafu ndani yake. Au uiweke nyumbani kwako, wengine wanaweka nyumbani katika juu ya makabati kama zina mapambo, anaweka katika kwenye kitanda au chini pahali kwenye dress, kokote kule itakapokuwa, iwe iko kazini au iko nyumbani, hiyo ni sura muharrama, muislamu hafai kuwa nayo. Tayeb, tumemaliza, nakuja katika sura aina ya pili.
Sura aina ya pili ni sura marquma. Sura marquma ni sura isiyokuwa mujassam, sura ambayo ima imebandikwa au sura ambayo imechukuliwa kwa ala digital, imechukuliwa kwa ala. Hii sura ndani yake picha hiyo inabeba ndani yake hali tano, au inakuja katika hali tano. Laha khams halat. Tuanze kuchukua hali hizo tano, kila moja na hukumu yake moja baada ya nyingine. Alhala alula an takuna sura au an tutakhad asura ala sabili ta'zimi wal ijlal, ni muislamu abakie na picha hiyo kwa malengo ya ta'zim na malengo ya ijlal, yani malengo ya kutukuza. Uchukue picha kwa sababu ya kwamba ile picha wewe unaitukuza, ndio maana ukaiweka. Kwa hivyo umeibandika kwako nyumbani, umeibandika kwako kazini, umeiweka pale fulani. Picha yule uliyembandika ni picha ya mtu adhim, mtu mkubwa. Aweza kuwa ni hakim, aweza kuwa ni mfalme, aweza kuwa ni raisi, aweza kuwa kiongozi, aweza kuwa ni shekhe, aweza kuwa ni alim, aweza kuwa mkubwa wa kabila, yoyote atakayekuwa. Picha aina hii muislamu anazoweka katika ukuta, anazoweka katika gari yake, anaweka pale fulani kwa malengo ya ta'zim. Huyu ni mkubwa, huyu ni mtu fulani, huyu ana cheo, huyu anaheshimiwa, huyu anafaa kutukuzwa. Sura al-Muluk war-Ru'asa wal-Wuzara wal-Ulama wal-Wujaha. Ma hukmu dhalik? Hukmuhu at-tahrim. Hukmu yake moja kwa moja ni muharram. Ma dalil? Ad-dalil hadha yuaddi ila ghuluwin bil makhluqat والتشبه بعباد الاصنام والاوثان. هي ndani yake kuna ghulu kwa viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kiumbe anayestahili kuadhimiwa wala anayestahili kutukuzwa. Wanadamu wote wako level moja. Inna akramakum inda Allah atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama fi surati al-Hujurat, ni yule anayemcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo hakuna tafadhul fi tabaqat wala tafadhul fi almanasib wala tafadhul fi hadhihi almakarim. Hii moja kwa moja ni tahrim. Dalili yake ni hii ya kwamba ndani yake inapelekea katika ghulu. Unaweza kuingia wakati mwingine katika nyumba ya Muislamu au ukaingia kazini kwa Muislamu ukaona sura la jishekhe kubwa limebandikwa pale kwenye frame. Ukiuliza nani huyu, ambao huyu shekhe fulani mkubwa kabisa kwa pale, kwa sababu atukuzwa. Wa hadha la yajuz, hadha muharram, kwa sababu inapelekea katika ghulu fi din. Hii ni ghulu fi din, na ndani yake kuna tashabuh bi'ubadi al-asnam wal-awthan, wale wanaobudu masanamu na wanaobudu mizimu, kwa wanaabudu kupitia kwa picha hiyo hiyo na kupitia kwa athari hiyo hiyo ambayo wewe unapitia. Na huu ndio mlango uliofunguliwa na wale watu wa zamani, kaumu Nuh, wakaenda wakaabudu masanamu kwa sababu ya ta'zim ya makhluqat. Hali ya pili ya sura marquma ni an tutakhadh as-sura ala sabili dhikra, ni muislamu abaki na picha akae nazo kwa sababu ya makumbusho, kwa malengo ya makumbusho. Hiyo ni hali ya pili. Kwa hivyo hali ya kwanza ni hali ya tamadha ta'zim wa ijlal, hali ya pili ala sabili dhikra, kwa sababu ya makumbusho. Chukua picha, mbona unapiga piga picha? Hii makumbusho bwana, makumbusho unaweka baadaye atakuja kujikumbusha. Tamam. Taliq sura al-aila wal aqarib wal astiqa. Ndio maana ukiingia katika nyumba za Waislamu wengi, ukienda makazini kwao, ukienda katika maofisi, unaona sura za baadhi ya watu zinabandikwa, akiangalia hivi ajikumbusha mke wake, watoto wake, au ukiingia katika nyumba unaona sura picha la mzee wa kale amefariki miaka mingi sana. Na hiyo ndio ashaddu ithman, wanasema wanazuoni, ashaddu ithman, inakuwa ni dhambi kubwa zaidi kubandika sura ya mtu aliyekufa, sura ya mayit, ashakufa alafu ambandikia tena sura yake, unajikumbusha. Kwa hivyo na wewe kwa pale anaingia akumbusha, huyu babu fulani, huyu mzee fulani wa mtaa, huyu ndiye mzee wa ili kabila fulani, ili tumbo fulani, huyu ndio mzee wetu, watu wanajikumbusha namna hiyo. Hadhihi sura ma hukmuha? Hukmuha at-tahrim, vile vile inaharamishwa, muharram ittikhadh hadhihi sura. Ma dalil? Ad-dalil qawlu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam la tadkhulu al-malaika baytan fihi kalb wala sura, malaika hawaingii katika nyumba iliyo na mbwa au iliyo na picha, picha ya aina yoyote imebandikwa au imewekwa,
malaika hawaingii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyumba ambayo haingii malaika, bila shaka haingii malaika, isipokuwa kwamba kuna kitu ambacho kuna ithm ndani yake, kuna kitu muharram, na hii ni sababu ya malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoingia katika nyumba ya Waislamu. Hiyo na mapicha yamebandikwa katika ma sitting room, katika bedroom, na picha zingine za watoto na familia na nyinginezo, muharram. Alhala thalitha ala sabili zina wa tajammul, ala sabili azinati wa tajammul, picha zinazobandikwa kwa malengo ya mapambo. Pengine mkeo apita madukani, aende akaone pazia ina michoro ndani yake, michoro ya wanyama au michoro ya butterfly mzuri, amechorwa vizuri kabisa katika ile pazia, akaenda akainunua akakuletea akabandika nyumbani katika satair au katika makochi, akaweka katika makochi yanayoketiwa, lile kochi lile unalotegemea lile, au katika mapazia katengenezwa michoro mizuri ya wanyama au ya wadudu, vitu vilivyo na uhai ndani yake. Ma hukumu dhalik, ma hukumu? Sheikh Ali, yaruhusiwa? Hairuhusiwi. Ma dalil? Tayeb, lakini hii ni mapambo, doesn't matter. Tayeb, hukumu yake ni tahrim. Asante. Hukumu yake vile vile picha za mapambo ni picha ambazo ni muharrama, ikiwa katika pazia au ikiwa katika sehemu yote ya nyumba imewekwa kwa mapambo peke yake. Adalilu ala dhalik hadithi hii ya Aisha, ni ndefu kidogo, lakini ngoja tuisome kwa haraka haraka muipate kuisikia. Kuna wengine pengine labda utapata kuisikia tena baada ya leo. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari an Aisha, anasema anna hashtarat numraqa fiha tasawir. Bibi Aisha aliwahi kununua siku nyingine yale mito ya kutegemea, inaitwa numraqa. Numraqa katika lugha ya Kiarabu ni wisada kabira yuttaka alaiha, mto mkubwa unaotegemewa katika, kuna zile majlis za Kiarabu leo zina zile mito za kutegemea kubwa, zile mito zinaitwa numraqa. Numraqa imetajwa ndani ya Qur'an, nani ataileta kwenye aya? Wanamariku masfufa, ahsant, jamu yake ni namariq, itakuweko kule peponi inshallah taala. Allahumma ij'alna min ahli aljanna, kule peponi itakuweko, watu wakiingia peponi Mwenyezi Mungu amewaandalia namariqu, namariqu masfufa. Kama ulikujui maana ya namari kwa masfufa, ni zile majlis, ni majlis kubwa. Ukiingia namna hiyo utaona majlis, namari ni mile mito mikubwa mikubwa, masfufa imepangwa katika safu yako peke yake, majlis yako hiyo. Umeingia namna hii, waona majlis kubwa kabisa imepambwa na mito namna hii, mipango moja baada ya nyingine. Kama ulikuwa una majlis duniani, utakwenda kuikuta yawm al-qiyama, utakwenda kuikuta yawm namari masfufa. Kwa hivyo namari ni jama, mufrad yake ni numraqa. Bibi Aisha aliwahi kununua numraqa siku nyingine iliyokuwa na picha ndani yake, tasawir, ilikuwa na mapicha. Falamma ra'aha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tume alipoziona, qama 'ala al-bab, alisimama mlangoni hakuingia. Falam yadkhul, hakuingia. Anasema Aisha, fa'araftu fi wajhihi al-karahiya, nikaona kuchukizwa katika uso wake, kwamba uso wake umebadilika, amechukizwa, hana raha. Faqult, akasema Aisha, qalat atubu ila Allah, natubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madha adhnabt, nimefanya dhambi gani? Qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, tume akauliza, ma hadhihi numraqa, nini haya mapicha mapicha haya katika hii mito? Qult, Bibi Aisha akasema, litajlisa alayha, nimeinunua ili upate kukaa kuitegemea. Watawassadaha, tawassadaha yani tatawassadaha au tatawassad alayha, na upate kuitegemea, ili uikelie na upate kuitegemea. Faqala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, tume akasema, inna ashaba hadhihi suwar, wale watu wa mapicha kama haya, yuadhabuna yawm alqiyama, wanaadhibiwa siku ya qiyama. Yuqalu lahum, wataambiwa wale waliokuja na picha hizi na kuzitengeneza, ahyu ma khalaqtum, huisheni, leteni uhai, wekeni uhai katika haya ambayo mlijaribu kuyaunda na kuyatengeneza, kama anavyotengeneza na kuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili akasema alayhi salatu wasalam, wa innal malaika, na hakika ya malaika wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, la tadkhulu baitan fihi sura, hawaingii nyumba iliyo na mapicha ndani yake. Mambo mazito, mambo mazito haya ambayo huenda waislamu wakayachukulia kwa usahali. Kwa hivyo dalilu huu at-tahrim,
picha ambazo zinawekwa katika majumba, katika mapazia na nyinginezo kwa sababu ya mapambo na sababu ya zina. Tayeb, mtoto wa Kiislamu leo mathalan amevaa fulana ina picha ya mchezaji mpira. Hiyo itaingia wapi? Musa, itaingia wapi hiyo? Picha, amevaa picha ya Ronaldo hapa mbele. Ya ruhusiwa? Limadha? Itaingia wapi? Dawati al-arwah. Itaingia wapi katika hizi halati ambazo tunazungumzia? Naam? Ala sabili zina wa tajammul. Inaweza kuingia katika zina. Inaweza kuingia vile vile kabla ya hapa ala sabili dhikra, na wengine wanavaa ala sabili ta'zim. Wengine wanavaa mapicha ya watu katika maflana na katika mashati ala sabili ta'zim. Uweke picha hapa la kiongozi au mtu fulani, unapiga unatembea namna hii, tena unaona raha kabisa. Mbona umeweka picha? Ah, huyu ni wetu bada, wetu huyu. Hatuwezi kumwangusha kabisa. Wetu huyu anaishiria katika kifua chake namna hii. Anamtukuza kabisa. Ta'zim. Anamtangazia picha yake katika kifua, nyingine katika mgongo. Hai. Masala alhala rabi'a. الحالة الرابعة أن تتخذ الصورة نصورة إذا بيتشا مسلم أو نازو أو أكاي نازو على سبيل الامتحان على سبيل الامتحان وسبب يكوزي تويزا هزو بيتشا كوزي تويزا يعني كوزي بوندا كمفانو بيتشا يويكو كتكا للزولية لكو كنياجيا كنجيا ملانغوني مثلا كيتو أمباتو نجكنياجيا كويفو ني بيتشا أمبايو أناي تويزا. Tamam, hadhihi sura tusamma sura mumtahana, sura inayotwezwa au inayodhalilishwa. Kwa hivyo vitu kama hivi vya kukanyagia, vitu ambavyo tupa vinakanyagiwa, ikiwepo na picha ndani yake na yeye na picha hiyo inakanyagiwa, inakuwaje hukumu yake? Kwa mfano sura alhayawanat ala albusat, sura za wanyama ziwe katika majamvi inayokanyagiwa, inayoketiwa chini, au katika domat za kuingia mlangoni, zile za kufutia miguu na nyinginezo. Ma hukumu dhalik? Ma hukumu? Ha? Yajuz? La yajuz, muharram. Yajuz? Ha, madali? Kwa sababu imetezwa. Hai, ahsante. Hukumu huu? Aljawaz. Hitu kisampuli hii vinaruhusiwa على قول اكثر اهل العلم ان روسيوا picha zikitengenezwa namna hiyo isikiwa katika zina ikiwa zinakanyagiwa hata zikiwa nyumbani kwa sababu zinakanyagiwa kwa sababu hazitukuzwi wala hazikubandikwa juu. Madalilu ala dhalik, adalil ala dhalik hadith nabi sallallahu alayhi wasallam alladhi rawahu al-imam an-nasa'i wa huwa bi isnad sahih qala alayhi salatu wasalam imma an tuqta ru'usuha. Picha ambayo inaruhusiwa muislamu abakie nayo ni picha katika zile picha zilizo na roho, katika zile picha zilizo na roho ndani yake ni picha ambayo imma picha iliyoondolewa kichwa inaruhusiwa kubakia nayo. Tamam, picha ya mwanadamu ambayo imekatwa kichwa. Hii hadithi ya Mtume alayhi salam, imma an tuqta ru'usuha, au mnyama imekatwa kichwa hakuna kichwa chake, au tujal basfan tuta, au iwe ni kama busati lina kanyagiwa linatoezwa. Katika hali hizi mbili inaruhusiwa kuwekwa na picha kwa muislamu kubakia nayo. Nafikiri kwa wazi ya ikhwan au tulegele. Naam, tayeb tayeb. Haya, anasema umetufungulia maswali kidogo Sheikh Faisal, ingawa kuna ngoja tumalize basi ya tano alafu tarudi katika swali lako. Ahsante. Katika hali ya tano na ya mwisho kumalizia ni umum albalwa yashuku alihtirazu minha, ni hali ambayo wanazuoni wanaita umum albalwa. Umum albalwa ni hali ambayo ni ya balaa, haiwezekani au inakuwa ni uzito kwa muislamu kujiepusha na hali kama hiyo. Yashuku alihtirazu minha, inakuwa ni shida kwa muislamu kujiepusha katika hali kama hiyo, kukaa mbali nayo. Kwa mfano picha, muislamu kubaki na picha katika noti, mithlu suwari ruasa wal hukam ala nuqud, noti tusali nazo, sawa la ikhwan?
tutasali nazo. Tunijana mwano sasa hivyo kipeksheni, pekisheni kila moja mwenye 2000, mwenye 5000, 10000. Tamam, tunazo. Na noti zote zina picha. Na kuwaje hukumu yake? Na tunaswali nazo, tunaingia nazo majumbani, tunaziweka katika majumba yetu, katika mifuko, katika mabegi, tunazo. Tunatembea nazo, tunaishi nazo. Ma hukumu dhalika? Hatha hukumuhu aljawaz. Naam, hukumuhu aljawaz. Kwa sababu ya umumu albalwa. In hukumuhu aljawaz, addalilu ala dhalik, inna Allah ta'ala lam yaj'al ala ibadihi fi dinihim min haraj. Aya inasema katika suratu alhajj, ma ja'ala alaykum fi dini min haraj. Na inasema katika suratu albaqara, la yukallifu Allahu nafsan illa wusha. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo hatuna uwezo nayo. Hakuna leo noti katika, nafikiri sidhani kama kuna noti katika ulimwengu huu au pesa isiyokuwa na picha ya kiongozi au picha ya rais katika noti hiyo, sidhani. Na wiko nadia, sidhani, sijui, sijaona South Africa haina picha ndani yake. Haya, asante. Nani asema maneno haya? Haya, asante. Haya, sema ndugu yetu hapa anataka reference, baadaye aende akamwone ndugu yetu huyu hapa mbele. Anasema picha za South Africa hazina rand, zinaitwa rand nafikiri, eh? Ni mnyama peke yake. Ah, basi mnyama ni picha. Haya. Asante Sheikh. Asante. Basi msimuone tena. Tunashamaliza. Msimuone tena. Tunashamaliza. Asante. Kwa hivyo hii ni umumu albalwa. Hii inaingia katika umumu albalwa. Tunamaliza masuala haya, tumemaliza ayo al ikhwana. Alhamdulillah, tumemaliza kwa wakati wetu mzuri ili tupate kwenda kuwahi na ndugu zetu kule. Tunamaliza na swali ambalo Sheikh Faisal hapa ameuliza, kama unataka tulijibu sasa au tulijibu katika siku ya Jumatano. Anauliza, je, yule anayevaa lile anaweka lile picha lililoko hapa kubwa la yule kiongozi au yeyote aliyeko pale? Tumesema kwamba haifai, la shaka, imma ayakuwa ala sabili ta'zim au ala sabili dhikra, yote zote mbili hazifai. Anasema, je, ikiwa mimi namchukia sasa, katika kumchukia kwangu nende nikamkate kichwa alafu nimweke hapa, kwa sababu namchukia, alafu nimweke kichwa, nimweke hapa hana kichwa, nipite hivi namna hii, mbona weka hii inaruhusiwa hana kichwa huyo? Inaruhusiwa. Ana sasa anauliza, je, inakuwa ya juz au la ma ya juz? Magalo wasemaje juu ya maneno haya? Haifai. Kwa nini haifai? Italeta chuki. Ah, tutakuja kuzungumzia inshallah siku ya Jumatano bi idhnillah ta'ala. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.